Na mpenzi mtazamaji, tukitoka jiji la Nairobi, ikiwa ni wakati ambapo mipaka imeweza kufungwa ya kuweza kuingia na kutoka jijini, tunafululiza hadi kaunti ya Kisii kukujuza mwenyekiti wa shirika la wanasheria tawi la Kisii amewataka polisi kuepuka kuwadhulumu wa Kenya wakati wa kutekeleza agizo la serikali, akitaja hatua hiyo ni kinyume cha sheria. Wycliffe Siko anaarifu. Polisi wametakiwa kuwa na utu na kufahamu kuwa wanawafanyia Wakenya kazi na wala sio kuwadhulumu. Hii ni baada ya maafisa wa polisi kaunti hii ya Kisii kutumia nguvu mwendo wa saa 11 jioni jana kuwalazimisha wakazi wa Kisii kufunga biashara zao punde tu baada ya kusikia waziri wa afya ametangaza kuwa mwathiriwa mmoja wa ugonjwa wa corona anatoka katika kaunti hii ya Kisii. Tuko na shida sana, especially vile maafisa wa polisi wana enforce hiyo curfew. Sababu ikifika saa moja inaeleweka kwamba watu wanafaa kuwa nyumbani by hiyo saa. Lakini kama Kisii jana na juzi utapata kwamba maofisa wa polisi wameanza kuja kwa biashara ya watu mapema sana, kutoka saa 10, saa 11 kuanza kupiga watu, kufunga nyumba na biashara za watu kimapema bila idhini. Sababu vile tunaelewa kabisa maafisa wa polisi ni service, wanahudumia wananchi, na kwamba si force vile walikuwa kitambo. We could have asked the police, because they are human beings, they are our policemen, they are our workers, they are working for us. When they are giving this service, they should not give it by inflicting pain on the person who is to receive the service that they are providing. Polisi wanaarifiwa kuwa ugonjwa wa corona unaweza pia kuwashika wao, hivyo basi sharti washirikiane na Wakenya kuzuia ugonjwa huu na wala sio vita vyao na Wakenya. Unajua maafisa wa polisi wenyewe ni binadamu, na kwamba si hawako immune kwa hii ugonjwa yenye tunapigana, kwamba COVID-19. Sasa inabainika kuwa huenda tabia hii mbovu ya maafisa wa polisi ikalemaza juhudi za serikali katika kupambana na huu ugonjwa wa COVID-19. Kindly, because we have had cases where people have been killed by the police who are working for us, are our employees. Wilkins Ochoki, mwenyekiti wa chama cha sheria tawi la Kisii, anasema kuwa polisi wenyewe wako kwenye hatari ya kuambukizwa ugonjwa huu kwa jinsi wanavyobanana kwenye gari kila jioni waendapo kuwadhulumu wa Kenya wakiwaharakisha kwenda manyumbani. Actually, tukiona hata maafisa wetu wa polisi wakipanda gari, vile wanafanya vitu zao, they don't keep ile tunaita kwamba social distance. Na ikishika kwamba ugonjwa itashika mtu yeyote, na hatuombei yeyote mabaya, ni kama kwamba askari wetu wanaweza shikwa kabisa na hiyo ugonjwa. Nikiripotia TV 47 kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko.